Na mliosema ni hakika kwamba ni warsha ambayo imeingia wiki ya pili sasa, wote wakiwa hapa na madhumuni moja ya kuhakikisha kuwa kile ambacho serikali ya Kenya kwanza iliagiza Wakenya wametimiza ifikapo mwaka 2027, uchaguzi ufikapo mwaka huo, pengine kile ambayo watakuwa walikuwa wameagiza katika kampeni zao wametimiza. Lakini moja kwa moja nitakuwa nikizungumza na yule katibu kutoka Wizara ya Fedha na Mpangilio wa Serikali, atuambie pengine lipi wanalolenga kuhusiana na warsha hii nzima. Pengine tu katibu, ukianza kwa kujitambulisha, tuambie pengine ni lipi ambalo mnatarajia katika warsha hii ya siku niseme kwamba ya wiki tatu. Asante sana kwa swali lako. Jambo la kwanza ni kuwa tuko katika mikakati ya kutengeneza mpango wa nne wa kutekeleza ruwaza ya 2030. Yani kwa kimombo ile tunaita Vision 2030. Kama mnavyojua, hii Vision 2030 ama ruwaza ya 2030 huwa inatekelezwa kwa mipango ya katikati ya kipindi cha miaka mitano ama minne, ile tunaita kwa kimombo medium term plan. Na lile jambo ambalo huwa tunafanya ili kuhakikisha ya kuwa kile chama ambacho kimechaguliwa na kikaunda serikali, tunahakikisha ya kuwa manifesto ama maono yao ama maazimio yao pia yako katika mpango wa serikali. So tumekuwa tukikongamana hapa kwa wiki tatu kulete sekta kama 25, kama sekta ya kilimo, sekta ya viwanda, sekta ya elimu, sekta ya afya, sekta ya miundo mzingi, yale maazimio yote ama yale maono ya serikali ya Kenya kwanza ambayo inaongozwa na Rais William Ruto, imewekwa katika mipango ya serikali ili iweze kutekelezwa, ili wakati kila mwaka bajeti inaposomwa ama inapotengenezwa itakuwa inatekeleza yale maazimio ama yale maono ya manifesto ya Kenya kwanza. So hiyo ndio imetufanya tukuje hapa. Tulianza kutekeleza huu mpango wa katikati wa ku implement Vision 2030. Tulikuwa tumeanza mwaka huu Januari hivi. Lakini tukasimama baka tugoje matokeo ya uchaguzi, na kile chama ambacho kitatangazwa ni mshindi tuhusishe manifesto yake kwenye mpango huu. Yes. Haya, mliomsikia huyo ni katibu Saitoti Torome akituambia kiufasaha kile ambacho kimeleta Nakuru na pengine umuhimu wa shughuli kama hii ambayo ameitaja kwamba hufanyika kila baada ya miaka mitano kuhakikisha kwamba ile serikali inachaguliwa, chama kile ambacho kinachukua uongozi ule kwa miaka mitano wamehakikisha kwa kile ambacho wameagiza Wakenya au maazimio yao kwa Kenya wametekeleza na kuyaunga kuhakikisha kwamba yamekuwa muhimu na kuyatekeleza kwa muda huo wa miaka mitano. Kutoka kaunti ya Nakuru nitakuwa nikikurejeza studio, mimi Evans Asiba.